kwenda kulala manuari. Mixon na mewibo ule mpira. Moja mbili tatu. Louis ndani ya kisanduku. Mixon anatisha na ingiza mpira ndani mrefu. Gule kope! Wanakwenda kuandika bao. Ilikuwa ni build up moja ya maana kweli kweli. Acho kuna kudonyewa donyo ule mpira. Unamkuta Chris Mushimba Mugyalu. Dinyoni. Penyezo ule mpira uzuri kweli kweli. Mixon! Anaweka kuna kwa Simba. Louis Jose Mixon. Aliyekewa ile na kimoja tu. Akamtazama mlinda mlango wapi amekaa. Patrick. Katika gwaride weka cross ndani huko Mason. Nyama. What a header. This cross maridadi. Cross maraba. Goli maraba.